you sit down, unapokuwa umeketi chini, take a Bible and read. Chukua Bibilia yako na usome. And meditate on the word of God. Na utafakari neno la Mungu. Do not sit down. Usikae chini. And keep your mind idle. Na kufanya ufahamu wako kama umekaa tu ufanye chochote. As a saying, an idle mind is the devil's workshop. Wanasema ule ufahamu ambao umekaa chochote ni karakana ya shetani. He'll bring all kinds of thoughts inside you. Ataleta mawazo yote ya kila aina ndani ya ufahamu. He brings all kinds of temptations. Ataleta kila aina ya majaribu.